Referee! Firimbi lisha aliyerana anacheza game gani? Rafai chap. Kama sina zile safi ya hili. Kola mbali yote. Mchukua jezi. Muone huko wana run. Play, play. Chukua. Shot Hilary, Shot kwa Jose, shot. Kuisha Hilary, kuisha. Deno, umetoka kwako Deno. Umetoka kwako Deno. Hilary vike. Tuangalie. Hilary. Jose. Jose. Hilary. Hakuna udo no bado tension. Twende no bado touch inje. Nice. 45. Bado hako. Kona. Aya refa. We can come. Twende Hilary. Twende. Akoinja. No bad. Nobody, Jengia tutembe, tumeingia tuwako. Kwako Jose, kwako. Shot tu Jose, shot. Nice. Mano Nomad. Rushe. Referee watu wako ndani ya kiwanja, tuoni game. Hilary effort, eh? Kwa hivyo, fungua. Inje. Aya, kidogo. Mpe. Deno, chunga kadi ingine. Msaidie. Vigisa services. Matika kuingia sahi. Sijeta sana ingia. Galia pushing yako Lawrence. Watch. Hey, tumeenda mbaya, tumeenda wengi. Toa hiyo yako ni kanyagi. Tumeenda wengi! Eba chukua. Vina lasa Jose, vina mekama. Lege ule teka. Ni. Wene Hilary. Stoke. Arushe basi.
Ebu nini stop? Ebu stop nika.